بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أما بعد. كزي وتكوفو ما فندي وتوبة بها توزتات ونشهات ونما وانزاني هندرم تساني هزين توسا زكي سيلامو دو همي دم يزمغو يريان سينامو حتى ليلو يزمغا جانلي ريكنامو ريبيتو موزي وشعباني ونمي وموزي ورمضان. اللهم آمين. يرهمو وفوهات ويبيونونو walua wade yarinike risk ya ushindari fungetsum ya ramadhani rufiru liyo madhambi ya birayu antipia. Allahumma amin. Ya mwado kamdogo furso inu nibesheleye wazewa hangu nwa baba hangu ne mafundi wangu wadadza hangu nwana mawanzani walo haruma omji wa Marsei ikayao ngamsikiti ho kabisa homhondo omlepo wa hembwana bainge bi idhinillahi alkarim nyezimu jorini ka tawfik ya rakaban bi idhinillah eze shukra za hao ne tashjia randi aussi quoi juzin lo marseille van amsikiti ho kabisa nurudino furahi yauka njaka hamba ukaba na mbwana riwana woyinu ngejibi yao anruhena mnainu haina mahala wababa hangu wazaza hangu emafundi watu wanama waluhule hata mrungu onuwa ya wallahi watu ngu ubali zembi bomana haa bomana haa nunga sinda we mnyezi mgojo uhifadhi nga sinda we ngari ushukuri yao bomana haa samife onta uka eza joni jibi ya lengeti hakikisha Mwenyezi Mungu alitolea alifujari linu enti hatu ijange rumao ni wanadamu walona irumbi wastehio wa Komori wastehio ya diaspora wastehio wanadamu waheri abange timidi ya Mwenyezi Mungu yauka emafundi wangu izo na kauzambe makatianu fundi wangu mtukufu ikayao timwambia ni yauka timparumu tidomishilia bonaka beseba la 5e na wasui li 3e fundi kabiri asibabu fundi wangu marhumu Abu Hamadi. Basi baada na jana mwishia ya kaurongo umu sizoni tidenge ya uka ebaneze rongo nizamba uzinu banunga mwabu haki mafundi watu tawanu wa isangu wa nisaidi ya wabanda mahamitanu bahijo zibo na mbayo usuali ya karibu na anyi iho pari panten ya ho tiambie mwana matajidini jurnalisti katijuanzani wane fundi kabiru unike nimero ya haa ambapo nga mjomuzi sangeni unike nimero yode na mne mwana mamtukufu tajidini anambia wanambia nga mwanzo nimero ya hefundi ya jitole ya wambo izo na kauzambabanu omuda wabira pia lelo hefundi woitoi hajangu wambo ni mbeshele marahaba na ambe anfen mafundi watu tawanungu ambao izo na kauzamba bainge mimi nga mzambu hautungu haukaminga miharumwe komba bahiheni ya natia Nyezi Mungu hala upihandro ya bahuendro tabaka mumbaki nione mashuhuli ya majilisi wanajile mwana Masobahuddin basi na mwishibu watukufu wana la waharu mwishuhuli ya hemwana she wangu Sobahuddin ya mze wa hangu ya kauloze mwana mze ali yamani hom nungu ya mahame tibalemba mkoba na kanemba vizangu na kaushanje kostumu ne kandu ne kofia ya la za la si ne kando haziba si tiyati mbaba hanu bala ni jiyo msiri juu ulova hanu boulevard nasionali ya ba uso oshan dakika ntsanu horeje iti hundru emna mkoba toju siwa nemba kandu nemba kofia nemba kostumu emdwa renge ndeza he tso doanga ele ya bala ti hundu magari ya lo vale menji ya pasulo eza he la hangu kelja pasulo sende tsi ono ndwala mwanzo ni wabi ntona ngaba yahibi wa beka ni hula ntomba ne tawe baba na baba haya bakimbe seda mine mbagari wodo msiba na uona Marseille sha e ti fikiri hata e bani fanye e bani fanye e bande na mdezo kozi nzilio leo kado abidi che twana la wana be mimi na haramu ketira la Marseille tena sha ntso bakimba viti ti bala ti shi abora karu mshuli ya sabahu fundi watu ne mafundi wa kayabo almufti Nyezi mga jomba umurimle
علي محمد قاسم يكايام نيزم جوجو جون توكوزا هاني هرم بيوكان غواوناش أهولي ياو ما جيليس يهانزاري سايد يوم سيرو وانزو وها مرسي إما فوندي واتو هرم بيوكان إشو مدالون إشو بوشوني إشو شاهي ما ميتسن نما كوميرسا شاشا هاهو إشو واشيتو وفي سبيل الله تنبغا مباكين جاندو ما جيليسين أبنجي Tedo majilisi ni na bala ntodo hambe juma juu sisi kanta nuone e manadamu ya jitowa wambiyo azali izu ya zali ya bidi ambiwa upara Muhammad al-Kabir nyezi mga jomu hifadhi fundi watu nyezi mgu na tonere ya inga mbiro bala mbobo e bofa hango rambu we mruwe tambe we indobi we we indo la mruwa kaumtahi ni mero juzi we fundi kabiri tuwe nyezi mgu ya tuwe jantanganya na e jana nyezi mgu antanganya na fundi kabiri we iranzi De se vala 1995. De nadumu shia wana kakomori. Tijati pa shia. Tandis of 2000. Wenda misu yri sende ti somo ti reje ikomori. Ti jafaran savan. Njaparo mwana shami to dumu shia ba si hata. Juzi na jana ishiye ze video. E fundi unovu wambo zinu nizamba orlo na mahamitan. E we indove fundi usubuti yabe uswa zali ambe we dolim. We fasik. We katili, we nandrabo, we tra. E we indove fundi wa inga mato ni mmone. Shanto jaye mwana she wangu Sabahuddin Uthmani. Omjini mnungu ikayao aina katimi ujwa umruma. Timrumi wa nasho hangu, timrumi aina bahano. Hembana inu. Hambangu lozo, e mwana she wahe mrumsha. Tuki wahe. Tambanga ni vire ni tengeleba ntena njentu ndo wa nasho hangu. Bo mzata hatu ya fariki. E mwana she wa mzata hangu. Basiti ja. السيد المفتي توي نيزي مغونا مبو مورم لدينا مفوندي واتو وانتي بيا الشهول ايو ميتي كهوين دانا دينا إليه اي ما نمشو هاتو مدومش هاتو اي ما نوامزي واتو مزالي اما نيزي مغا جوم باو مورم لباهي با يو نانزا مفتي ها هرايان با كتو إليها كتو كانتو لنغو نيهو مجوم با هانغو مزو هانغو مادا مادا وحرايا واني جو ساسان بارات والمي هانغان تاني كنتي لنغو نيمسي دوان وحيزا في جو مفتي ها با شي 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 Hani renge dani hato usoni. Eduwa ijana mnike. Emana hatu woi. Jana di hali yotena. Shayesha nifuraisha da muna tojana helelea. Emtukufu woi. Muhammad al-Kabir. Mwishi ya jana harumwe majilisi. Ranzoru wa humsihiri wa marseyi. Ewana mama fundi wanipara. Tamba ntina udeplase haruma nyikumbi. Haruma mashuhuli ya wana maa. Nibirene de zangu na yabon. Ema fundi wa saidiwa wa humsihiri. Ne notabilite we wanzori timbuli ya abonge leleke e mafundi wa tende ya nrogo jazinu ifoni himeni zimidiye vangu. Abonge gam himidi yomye zimgu ba omkoba hangu wakane nkandune kostuimu ne kofia hazina izopia zarengwa. Tiziranti lingoni no ili nye zimgu ya rijanliye risaidiane. Uodo pande na kahanza nye zimgu harudi hanere ya fundi watuoi no wana mawanu ontipia e maulama uwatukufu wanu ontipia rijari wona na. Vanu oi manama siku wangu fundi Saidi mzee ya la haruma omji wa uziwani oi dera isiwahe maulama walo faransa ban wanruanu mnyezi mngu aniruziki yao osikwa jana oi de manama fundi Abdul Karim onti pia osikwa jana mnyezi mngu aniruziki ya okanike wadzima nao zinifurahisha timida mnyezi mngu tishukuria jazinu mngu na dozi enje za daime mafundi watu wanu onti pia rakada sina o osikwa jana haruma e majlis mzee wangu mzee Kaisani we mzee ikayao o uri milioni ngoni daina mzee militera haruma bwana yinu o wazee wanu oti pia watino wadada hangu no bebe hangu ikayao tidenge tidenge e encouragement na waona ni yo fundi watu fundi sufi na zuki wangu docteur Muhammad Nasoro na mufti okabadima wandu wanu oti pia docteur ustad Al-Azhari tuwa kama mwona wayaba wadu waka organize e shuhuli ya jana mzee wangu toi. Wanduanu onti pia kwa na hujabanu waranze waribesheo watukufu wanu ne mafundi wangu wanu onti pia. Halafumbe ya jado renge manama Ustadha Abdul Karim. Kaya wande mazuki watu le mafundi watu warirenga miswiri. Mnyezi mgungo juwa hifadhi ya walibe nro onti pia. Abungi abunga mhimidi yo mnyezi mgu. Ya.
wakati wika yangu fanya nongo hundwe mafundi wa hono wa baba ha hono wa dada ha hono wa nashwa hono wa jomba hongo wa uradhi haina mrugari jibi wao ngari shukuri yao ngari ah iwana mfanya nongo za mdwa diban iwana mnantomo lao mana ni wana bati bausu wazali izo na kauzamba hambabi hambabi fundi kabiringu zambo fundi kabiringu zambo abonge yabo mimi nga muhimidi yo mnyezi mngu nirununi mshukurie ya uka alhamdulillahi wa shukuru lillahi Vanu karjatu karti haruma msajaja shanga siyarume haki. Nga siyarume haki bwa tukufu. Zini furahi shanoronro mimi fakhari. Ezenrogo ni aziona na zishia. Asibabu. Samahani in second. Anawantu ni regulo majeba bwa tukufu. Haizo. Wale upande wa Madonna Kanzani mwambieni yauka ça m'a fait vraiment plaisir en même temps je suis un peu malheureux yauka hakar ja realize shayo mnyezi ngudo jorini kenasru haraka bi idhnillah alkarim mnyezi ngudo jalia thmani azali yatike raisi wa hatu harume ramadhani nu banga ranzo ramadhani wa kembayin rahula wa kemwenje wa kuaminifu wa kuadilifu shariti karuma ramadhani ya udhuluma wa saya wa dumbia asibabia ukanga boma fujari. Uwele upande huu. Ema katina bauso yanu, mtu hanza, nibaki ndwe jibuda mina wandu. Bami miti, tamba, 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 aba sangari rendao. Kamanzo nike mengoni mo wandu, wajo utowe dhalimu hoi, nike mengoni mo wandu, wajo ujifurahisha. Ya ukana, wajo kafieri, ya ukana wawanili yanti ya hao. Ebo manama, ya laharumo mjiwa mbeni, ikayao miu dafi o watukufu wa humji wa mbeni bangwa wanawe mbwana rawa babara wa dadze rawa huu rawa titi eze tuwabia rarendo ikoni eze tuwabia zarendo wadani eze tuwabia zarendo mbeni bese izo nadumbi ya haku unasikiti haku de zarendo mbeni na abo ea ikoni rizi sha wanruwa bangwa swali yao mtume sallallahu alayhi wa sallam wenda warendo eze tuwabia zila Zini huo za ndoro nruwa menyala pitali, wa nruwa tawa, na zila zontipi ya wadzadze wala wamba waka urohora. Tiro hamato zika haku u, besedo usiku mutu ya ulo awa. Shautiki hama dagazo njalila. Tisikiti ya iro wika ufuku wa nrosha njalila. Shajuzi ya mbeni silili. Eze tuwa bianazi uwa na uwa nruwa la waka urendoa zubanda wa nruwa kwa usuali ya mtu meka inde mahali enti hanku ya waswidi. Wanama watukufu wa tata hangu na wababa hangu. Lebele madame badia ati zira. Kwa zira nato onti pia wanashwa hangu. Ni mazuki wangu. Watende lwa ni doktori Ben Halidi. Rijuha ribale le funvula hatu si apel de Paris. Rilibe harumo mji wa mbeni. Uwe usikitifu. Abonge. Sikuwa lele tijuwa wa subi. Nga miwanunga mmano. Tijikonsantre ya ukawa wakomori wa lemewa, wakomori ungu watambihao, wakomori wa uliliwa, wakomori wa fungiwa, wakomori wa dharaula, wakomori wa... Nga mwano imba mimyezi mgu ya nikusudia. Tiju wabo trasi, ti undoe mwanama paro Abu Rasalani, ya la harumu mji wa mbeni, ekantuji inasa. Hanti ya ukabadi shedungo, shazingi wae makaulu, na mwanada mushinji, ama... Na mjemu mwane mbabi ze fami za hanyu basi la hale. So yede anti hena mnainu ya mwanama Abu Rasalani hakazemu na foto hango ntini. Bata amba ukana nga mjota uwani tike duniani shantina ujua ubaki ntina ushilo reziste ni one azali yafanya za nukozinu. Ya mwanama za kiswafuani hauzi sabu Abu Rasala. Lishi yungo shinji uhoza. Eba nufundi farahu rende. Amba shinti shi yungo shado wanru kama hala. Tiuliliwa. Umjua ikoni, tiuliliwa mitamihuli. Mazimeji wangu wa wambene mazuki wangu. Wambene ni waze wa hangu na watata hangu wambene. Tisikitieza wahunda. Wandu wakoswali ya mtume wako wajatende wa owalono ufira jino ulevi no unoura hitwa. No kwa jabeshwa mizinga wanda warala hitwa. Mbeni, yora hashi meji wangu Muhammad Shayoha. Uliomoriba, ejalo le manamshwa hangu. Shatika hanzo mji wa mbeni, hanzo wakatuwa mwuguni,
huja wakati wa shama sinema ulama u hatu antipia. Mihanza wa andru wenza ilmu. Lelori ulili warifungiwa wa andru wa tsoha ambe za lazimu nguwa ula wao, nguwa fungu wao, geju zemi imi nisubutio tipa mtuwa zali. Yabo, ntujua lizo yu mwana ama ya zamba, nije hunu, bali banu mimi, tami tunu banyi rutili, nga minamba mwenje, nga minamba gari, nga minamba zano kwenye nandoni zifanyo, nga mzifanyo, shanga msikini owalo iyo. Owalo iyo na wafanye za lazimu, shanga butika za nyungu hula nga mihunu, hata mdujua ukahule hafanya rongo. Abongewe, evan hule mewanami wanilu dinia ni nguanzo azali ajia nirenge, njeni firwa jua firwa au, au njeni ulua wajua ulua wa hongo wazo nifanyi. Owanru walo hunupi yango tuamba ukana, mimi nga mambo izo, mimi ni, ni aminyo. Eza himi nyezi mgu subhanahu wa ta'ala ngujua ya ukana, mbwana inu nga muiwanu, hamali nga muiwanu, hafikira nga muiwanu, haina mba wanduko nilu niyo, mimi nga mtoo, mbwana inu ni wasuili. Mnyezi mgu jonu wasuilisha bi idhini lillahi lkarim. Abunge yabo tikanzana mbe ukana, wanaina mdugu tufanya banungo ya joo shinda, joo lingana naye. Shawenda wa mdweda kupe foto ya jia kaze ya ukana na mje hunu, na mje hunu, na mje hunu. Bali wanu utambi hoti nda miwa miche, mje utona pariti nda tikoni wa weche na mitami huli, wanruwa ulili wa tikoni wa weche na mitami huli. Meji hatu pia irendu wa tuwabiyambi. Eba nunye mle yunga mwona ukaba ni yunguru monro. Hebanu mimi bonu damiwa micho do wono kaza linguru monai gebidi yo pakani jaiho au banu indongo ya kawila zimu sonti pia iri kaze sonti pia riwanilienti aina mredo paro komori ngotomba emba telefoni ndai de charge ya kabati mwenje kabati maji kabati jau wandua ulawa wandua fungwa kabati usubutambe za kweli wanata wala ulawa e ajoka inijibi ya bo mtukufu. Dengebala, urengele fotolahe mwana ya rolo hitu wa juzi, uja ulifanya posto na mnayi nuhuto owa, shatido kana ifoni jenje unwene fami. Tina uja uja unwene fami, haukan tina bulio unwene fami ya hangu. Eketi jawa wabonga mjo ulo wanife, bata mba zabari madagazu ya ulo, zabari mutu ya ulo, zabari bapali ya ulo, zabari mbeni wa redwa zila, zabari bahani wa redwa zila, zabari faina, zabari fahadi. Yabu ea joka ikanche ima enge mdo urenge fotola mwana mzima ya ulua wabala hulikaza. Uonesa ukanaka iru ujerahane ila hanguli inuba mihimi nga mwane mbabi nishindao. Uwa mbenu wajo uzamba ukanga mwane mbabi nishindao. Uwa ikoni wajo uzamba wa mitamilu wajo uzamba. Rekamali rekamvu reka wakati nga mfanyo mbabi nishindao. Shanga minamna mwana ulo huu nusomo unroma iru hali uhundro lapitali uhundro haina ndogo yanza ho. Yabu eke tamba msomo ufanyishi. Weti mwana hakuba mihimi mwana mzima na mtowa duniani uwe nge Faransa. Nge Paris. Munga mambo owana hanyu walo iho mawazaya. Wenge ekamru katushi ndo fanya eze nongo za lazimu mdia zifanye. Wanruwa kahunu wakahula mimi njakaru maparti mimi. Mimi njakaru maparti. Ngabu wanruwa dhulumishi hao. Ngabu mwano basi na madhara unadhulumu. Lelota yo ngabu wanruwa jamba mbeni watinu wa sumu harumezi sima za hao. Mwana mimbeni zuki waho. Ahmed Mahmoud wadani haralo hii tu harindwa irewe. Wadada hatuna wabebe hatuna warindwa zirewe. Asibabu wakawusu wali ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ezo mduka tu zamba shamu gondi ya renge foto la mdru ya mba ntina uja. Mjuta wantike duini ya nino wazali ya tibaki ndo na yori ulili ya mtima mtima nori tiena mnainu. Izo lizo mimi fakari na zamba. Shai izo tiza utonge za mbreda fanya foto ya jambi. Ena mwishiewe ikamja mwaneze famibaila hale. Gojuonro ya ukana keti janga monofami ya munga mjo ulao. Aunga mjo fungo. Jarshmeti jawadunga yao. Jatesire jaja wanroa jiwenchi wajabu waka uwalala wapashi. Lebe ala mtati angu mtati sharifa. Salmani. Unufarata tayori ngaranturi ulao wari liswa sumu. Jowa nyanya siwa liswa ze sumu gejuzi. Eke mdukatu da ilia o wadhulumi wa mdukatu da za shamru ururi ya wanena wala wawanao imbwana. Abu wana nyuhu wenji maulama uwenji fundi toa wilu inu sabdulbaki wa wanti pia. Fundi sada abdillahi nguwa wanili yao. Wangunga midamina o. E inu kutorenga foto la mbeni la mzima po wamba kuja wa uneze famiba. Abu fundi sada abdillahi ba ila hali au kuja. Shabu na bandongo wabu mimingo rengo wambe chao.
Zembio nizendao wa nunti haruma mashindano. Zembio nizendao. Tijokanga bo mdia uwa wandu wa hafa. Ya funga wandu. Ya hibi ya wandu. Ya dhanumu wandu. Ya menyela wandu sasuala. Ya puwa majeshi wa jawatungo uri uwa mijini hatu. Mduwanga mwano nae haina njoka nisho. Izo ni zembio zahangu na minga mbobo mnye zembo subhanahu wa ta'ala. Ya niwafikishe nizihakikishe. Wajae matui ya tende lwa nelifujari la zali. Wajae mbago wafanyo bila. Bila nade hivi bo matui. Bila nade hivi muifanya o. Mzee abu, inu bila daibi wacha uifanya. Enti irende hanje maruma hindi. Irende hanje mabu matoa wandu wazini. Irende hanje ma wandu mawawua. Irende hanje ma wandu mawalisase sumu. Irende hanje mabu wandu watona hata majia hunu abasa. Irende hanje mabu watoma mwenji. Irende hanje mabu wezepare wandu watungo fuma bari ni hoina wakati. Irende hanje mabu watungo tolo afidie. Irende hanje mabo watu msomo. Irende hanje mabo wandu watungo ufiro pia. Irende hanje mabo wandu watungo uvura bangeno na vinyo. Ebane bila maka wifanya daibi mduko jamu ifanye bila. Ma jamu ifanye bila ya zali. Bila daibi mchuka jamu ifanye watu. Wakumori wallahi bilahi. Ekewa mlindao ni narongo. Selonyi wandu makane ezi. Ekewa mlindao narongo. Ekatilo kana do mfo wa zali. Aulo mangami wa hahibasi. Yo de soulagement, yo soulagement à Comore pour l'instant. Wa Comore, kwa tuli na rongo ikati do mfariki wa azali, da ene mafujari, wari hibi yao, wari ulili yao, wari viola wana, wari wanosawo infinyone le banke, wanjiyo mijini hatu, wa itafanya norahito. Yo de rongo wakosi singarila wa nruwana. Mange mdreto ulaba wa ukamwede marenge, mankiro mkenti mbla mga mfanyo bila azali. Arenge shitiyo, hende hashito wabonze. Arumia ze mali. Tiyo nom, dabe alene lanzi ya wakana. L'avion presidentiel vien de d'atterrir à l'aéroport d'Abu Dhabi. Askin. E yon avion d'aibi ya avion ya presidentiel. Avion d'aibi ya avion presidentiel. E ya atterri. Ganyi nan avion komor, nge jeki avion ya zali wakaya atterri se avion presidentiel. Yo. Retour tout rasso. Yo avion spécial, yo kazi wa kane inuti kade nou président. Hamadi American Air Force One, retour tout el malakiya. Le vol de droit yom, il y a déjà ou ya kata kata. Ha ou vol privé. Jamdouja Donald Trump. Et yon avion de yon avion de kazali, azali hakanti. Haruma ya terisi anvio ya bali wa anvio kutu tul malaki. E yuna anvio ndaibi azali ya ibali ya enda ya kanti ya kawumani sani. Banunga mtuwa baga mamboro gobe asi mojone sa wakanyi machui. Wakati nga mtuwa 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 Bila yanti ito na maji, ito na mwenje, ito na msomo, ito na unono, ito na marungo, ito kayonti ya kibinadamu. Baba nusio hanju mega sina hamu, inakatira miradu mweze ntiza wandu zinu. Leo tika ufanya turu haruma mnyezi mgo gojo mdibandu mjombangu. Yala haruma mjiwa nyuma milima. Yani bali ya yaka unitembeza vyo porona zilapia, milima, nezelogo ntuko ulole ya ukana, vanudeza sani mwali ya miru. Eba nunye mazuru manga mwende dapi. Ritona maji, ritona mwenje, ritona msomo, ritona mahakama, ritona ulevina na ubandina shongana banu, ezentizi rumanu, anduye kanza mdo ulewo hakuna, iso zonsipi. Anduye duwa kenyeta ino usiku konferansi nga mwene sao bila, inti yatu isa yu ni hanjeme, inti yatu yu ni hanjeme da. Waka usaidi azali wa wazama, abaya baki azali. Nyezi mungungo jojan liya ya rohe haraka haraka banu. Karijani mdandu kwa rume Afrika ikati hasar. Paske zenu wazila si sirka ulindari kunda likoli. Runde lepitali. Riunde msomo, riunde unonezo kwa zonti pia. Vanoe ke lapitali ya wahayula watolwa ralishi hui ba sezaru mishia wala izo dezera limbili. Shazali kutuwa ba sandisa lapitali cha ila njati mizelewa nikuwe mapesa ringa enda za. Nga za lato rengeze maline zana ziraza la ila za fati umana hea ziba na uzo zonti pia. Hazitanga njoka jao. Wakobori kwa tulinda development azali kwa tulinda hindu. Ekatilo kamyeze mbuna rirenge ya azali hadwaru uri haraka. Yore nukwa komori wa yanta ho. Almuradi mimi iti reposte. Tisharje zepidi. Umjua hangu unu Marseille. Uwa baba hangu. Nuwa dada hangu. Ni mafundi wangu. Nuwa nashwa hangu. Nuwa zani. Hayi ina mahala na pangayo.
bomananga sida we bomananga sida we mbezi kwacho hifadhi mbezi kwacho kubarikisha wagwahi nga mmono hayo ebanga mmano bana wandu wachisiona mna ino mtsukwa makambiona mtoto mwandu manani ke kamtsanzani mdie mimdeni wakati makanae ziaru mwa mfukare njozi yo firajino ulevi no mro hitswa no utodo pashia mweda manga misaze mali mfanye babisa likoli mfanye babisa pari mtemba maji mtemwenti kapitali ya kamili wangu pia watu kuzungulia wala la siyo ngoda sa imagine na ujinga urufu mkana ta mkana mali mkana majashi kamdashinda mafanya hata baruko ya heti hiyo ekati witi na ufirana na ulevi na urahitwa basi ndio ngoma zifanya mja basi kama mtu mwalibeka mo organize vote eh inubo wa shenti ya maana mwadro kanga mkaza vote basi zengo na kauza pia fundi kabiri hadi sozamba basi bona jana una fundi kabiri hadi soteta ha wanzinda zila na zamba rulo na mamita. Kwa ine mafundi watu tanu wa isangu wa zamba o. Hambabi. Fundi watu tuwe ya jangu zambo piye. Zeno kuna kawu zambo kazalie dhalimu. Azalie kanithi. Azalie katili. Azalie jau. Nyezi mga tonere ya fundi kabiru o matoni jajante toi. Hanere ya eja nanjeni mwami okana mnyezi mgudo ujohuli ba izo uzamba o. Tuwe fundi kabiru wa komori. Waiti mtaharanti o wakati. Nlo mtiti walanga mwimbese hukole shaholi seto ijana mnyezi mga tonere ya ina wani yoka pari. Shasamaka mwado marse ina wani kantani mwone ni mbashile marahaba e juma. Yo swalize juma msiru ahe ulo ya vo yo kacheme mnyezi mga nere ya ebano. Toi mnyezi mga nere ya ina ina samahata lmuf il akbar. Ya weje zii, eke uwele mafundi wa hongwa shukuri ya hongwa hamida wa mnyezi mgu. Eke uwele mababa hongwa ushukuri ya ho. Eke uwele wazaza hongwa ushukuri ya ho. Eke uwele mabani hawa ina maala wa hina mwamba mnyezi mgu na hubarikisha, mnyezi mgu na hulibendu, mnyezi mgu na bia. Basi nga mtu wambia ni ya ukana na mwonese izo mafanya. Banga botabu ama jatabasa. Gabotabu ama jatabasa. Gabotabu ya amani jatabasa. Gabotabu ya likoli ya tabasa. Gabotabu ya unono ya tabasa. Eyunu bilanda hivi mtowo wanamu hazilipi. Eyunu bilanda hivi mwodo mwifanya nezenkali zino witino ulabano ushenzi. Mkana mali. Mkana majeshi. Mhulu bavu ya mafundi. Mhulu ya journalisti wa umarede meja maperoke na makereuke. Ema na watu panye nti yatu indwa mama mfukare. Halafunga mtu kaida mwede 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 Fikira mbuza mine keka jako teren. Sheka usanga we teren nga we entreneri. Utele ya wandu ya boga ranzao ze victuari. Wakati yu wandu wanzao waone eze aksiono ushinti wa uhakikisha. Shamdu kakana nsi ya rumama mfukare. Nga weneze mgozo ntipia kujafaya rujambe. Sigara mine ze fikira zae elaisi. Lewandu didi mtoka uamini aksion. Mdu ya kanaezi wandu hamba eze lapitali tezi, eze likoli tezi, eze mahakama tezi, eze lupia zisazi evolue, yodo wakati mdu wakwa mangena rangalie, eze aksion ya zirealize, wandu hambe, hawe mdudo hii, yode na mna wandu wenzaki li wafikirio. Ebu mielewa. E ntunda majina hanwa, ntunda mwenje, ntunda likole wana wasoma, ntunda parenje mana henda, ntunda mba induna hala, kabati amani, o wana warudu wadoni kwa mvinyo na bagena wa mba enjoni enaplo. Watola muhazino wa sawa rengwa kwa tungo ufira. O wenji wa juhamu uo. E mdo ya regeze maliza tungu topashia. Ye niko wana he uja ulidhara unori menye la ze swala. Gabo mdo wa madunga mumlinda o ni mstehi armaid. E uto kanta ya mstehi ya zali. Na mstehi isha mimi fahari nsina ustehi. E mdo ya tuistehi wa komori. Ya tuistehi mafundi watu. Ya tuistehi wa bebehatu. Ya tuona mba mdo ya hetinu ya mstehi yo. Yo demani ya mimi fahari. Tojo na hata basite ya mdwa mandu wo. Mimi fahari. Abuge abu watukufu. Ntukanzani mambia ni ya ukana. Eze tabu nazi mdwa marsehi. Ya hemna mkoba kanele vaula hanguza nkanduni ze kostumu ni ze kofia ya hibwa ho garini. Shae eze nrugo na jana zionane mafundi wangu wanu ontipi ya abu watukufu. E maulama uwanu eze nrugo na jana waonanizo ne akwei wanifanyia azone ze shukra ya ukanga sindawe. Shamungu hajali ya usubutingo zambo. Basinga mbri ya niyo ndabu ya mbato wedu wani samahata almufti ya ba tende to wedu wabu ustad Fakharudini. Ha wanu waifundi wanu waifundi. Ha mifundi shanga mwani jihadi. E yunga mchiko lina dobi ya jana mbikana mifundi. E katende tisomo zahari. University titi mizemi somo ya hangu uti ni kwesha hada e diplomi ya hangu. Ngabu wenda wa jamaruvu. Ngabu wenda wa tula wa hindu.
gabo watso mahir watso bala ta diplome gabo wa bala msomo watso bala diplome gabo wa bala diplome watso bala msomo emba bina soma tifanya examen ti unduti ni kiware le karito e keti to alianga mjo somesa na napo mwezo tsumbo mwezi mko jori tole ya le katili linu e kati janga mjo fanyeze darasa zangu njo somesa mwa mwezo tsumbo sina ujana do bali ade e wa ido ide amba tabule de darasa ya leo ngamjo somesa izo na soma ema hakume na kamiswiti le kaza dini le kaza kistan arab amjo eleze namna aeroporti ko fonctionne bona zisoma na mira ne japashia abati jo abena mnengala wa ikofanyiwa nenrubi Nena mna mbako uvura. Ni mwambie ne mahankati. Ne zinkada. Mwana kamtiti. Shamba sanga mjomole zane na mna air vio. Irahe jakanti. Irahe jatru. Haneza lazimu zifanyishwa ruma aeroporo. Haba sanga mjome mwene sani. Ezimenyo etumune swala. Nezaka nezirege zao. Izo nga mjomambia. Na haba sabo neda nazisom. Fundi wangu. Emanama ustadi mustafongo wa yabu ontipi. Ema fundi wangu ontipi. Risome ya watin. Haina utoka na ili. Mungu utoka na wea la shioni. Oya lambani oya la raya oyiri kabati majora kaya sheka wishia ha we tina wana mapete na wana wachango arabu wao jezemba da wamba ukana emwa mrumuti mahfukar ese likoni mazi wangi zonda ba yo education kwa ministre de l'education ese la pitani mazi wangi zonda banga ministre de la santé ese infrastructure ngi zonda hu emenje emaji e agriculture et développement a chezen ropia ngi zwangi zwa dar salam Awa ndupi yangu watahu wa na hindi nwa pano soleri. Awa ndu kabati mbaruko iliyo. Eni ulo mwade gebili yaba hizwa yendo wanzende ya somi. Yende ya suwanya. Eni ulo mwade ya mda baki mwazo yende ya somi. Kabati amani, kabati usalama, kabati maji, kabati mwenji, kabati unuonu, kabati nongwa. Hala fujeru lotezo wa sheri ni matui. Na mala abana mavoyu. Bahari ya ndu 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 kwa wahara. Basi tisa charge ze pili. Yema fundi wangu, nwa baba hangu. Nwa zata hangu, nwa nashu hangu wa Marseille. Wani charge wamba kazana. Utila sababu nunga so dingoni mahoba nuka tungo mbele zaidi wa daono wananyo mwenyezi Mungu awasulishe utila cha dingoni baba nu eso nuko samba usino mwenyezi Mungu asubuti hambiazo sha nge aba sawa kwa basa tijati yelele e mafundi wangu nu baba hangu wa muoti pia wali media wa batende mdu wa kumtiani ba mwenyezi Mungu genawe wandu walunga ku Facebook wa oto mnyanya no aba ndio vya jenda rumashule ndio aitwa rumwe maula ma uya nso sonena mna ino inu sharaf akwa watu wa katiba kichuoni watu wa kazoni na bao zinu de zahaki Shaka msubutiti zamba, wana uliliwa miimi. Wana maula wafu, wasa wafungwa. Elebe alafunda Abdul Karimu, egaiwe imna majanvi, haumna mavushe, haumna mna marindi. Ajusubiti yale hitu wabanu daena wanu. Wantilo waziruma, wantile maula walu Marseille banu. Yabodo wabim juma banu, unu Marseille. Yabodo wabim juma ema ulama uwanu banu. Na mnabie embu ulo mjuma ema fundi watu wanu. Hey, go out to what's going back. Hey, moto, one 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 moto, watu moto, one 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 moto, E hapo ndio vitu kama jambe si chao hizo ambao wanua joni paraban wanabeba ofaha hizo kazi rendwa hizo kazi rendwa janani shaga mufundi mufti auka tamba abano tu joni paraban ni jaru ma mashula madayanu zindogo za Mwenyezi Mungu e kanga bwanzo amenya misiri singari ngari wa baramba wa man adra mim man mana masajid Allah wa man bana masjida lillahi bana Allah bi baitan fil janna e ujo wa hamsiri wa Mwenyezi Mungu Gabo ndo Ramadan wajufanya apeli Hamada inuri ke kare kare ndera wa himilia rapar. Hey no ngewe ima javi hau majifiri ha au masa sanga ya jabanu em ndo tuzingare na telefoni jau eh be rawe ye jamrenga izo ni zo wa wajuka ofan abuge bo atukufu tikanzani makini sheni ni mwambieni yauka e ulona rongo nende ya hambe za ho ulo wa hafa no wafungwa Ba, abuti ndema ulama uwanu basi. Uwanone sa ukana kontine bo mwana. Ba, ina ba halugote ke mashujan. Kontine, ba, izo wa mbao yodi haki. La yuhibbu Allahu aljahra bisu imina alkawli illa mandulim. Nyezi mge kajibu wa mdiwa mbe makawulu maibadeka udhulumi wangu. Go, neso ya uka, wadhalimu. Izo ni izo fundi kabiri ya zamba wabasa. Abunge, nga mjore joba hede jimbo lamba ukana. Isilamu saa ya onanjema, uli wazambi za mfunza muo.
badi ujisa embana ni wanao ema tojaba sanjeni helele fundi kabiri nelele maulama uwanu fundi seda billahi fundi abdil baki wana ontipia wambobo fumyezi mbuna hulibendro mbuna hubarikishe ezenu kwa rizyo nabwe ntijubanu rijo zanza wanu rija faransa shasi hisi karutuji wabarudo faransa rijo jibo kenga sanumwenti hatu rijo jibo kenga senti hatu gasira sino wariza ya no wana shwa tunaona zamfiro mazatu tijeri aina katrudo mbo ujorongo wangu jodu miziyo e kamtuone mana kamjoe mana na haraya usome saruma msiri huno auchao watnteje tire ndwa sinema ndo ambaye zo wazungu wanzao nikaka na baizo mwenyezi mungu yanzao tsaino ina mdudu anzambe kaulu la kweli kutoba uona be hama mnamwiti uona be timambia lukati kati bale mnamkoba costume nkandu kofia hazi mbaza zindu za pamarashe mbaza zindu za kabo pia zihi bwa mmna mkobana kana ibana shanti na hamu he soutien morali psychologique na iparisa na mafundi wangu wanu ni wababa hangu ni wazaza hangu ni wana sho hangu na haina bahanu mdondo heda eh mafundi fahamu nyezi mkuge na wenga sinda wagwa hatanga mmono haya wera hana tushinda ra realize ra toweli kafiri lino na jwamba enfin aba hinti atunge tukahunda dhamana Enfin tia tunge tukoka chao. Kabati maji kabati mweji kabati margo ili. Wodo pande uo. Zaba jana shangareshe le zaba ngare dao rumetumu. Etumu ngare dao. Gaba tuka ujua na SMS ya wimba za telefoni kezi joka utambali yabo wabasa. Ijo kiri kodo wazo liyabu kutamba dogo. Abona rimambia ni ya ukana. Eni wanzu ya sami hilara etumu ya jaja funge tumu jema. Ekabo mlumnari yali na mdojezi. Alafu ya botiri wa zanga mwabiyoni. Ujo uzi wa kofi ya hazi, ya mafulera. Na kandunje uzo za hangu ishele ya. Awe zoti hibi wa juzi wa Boulevard National ishele. Nyandumlo Marseille. Ba, eka uwa marabudi ya hiba wa hibi ya jayate ya mulizeni. Waya doka ya fau hizo ishele. Cha, izo nwa nwa zona rumeze nyikumbia banga watuka ukadogo. Abo ngei. Emba costume yo mese kujwe na vaya uende iuza sichi na upi. She kofia hazimra ujona kofia hazina na twerenge mru yambe ini tibi wayo inda ila futifari yambe kofia hazina kantu ne ba costume mbo wa komor. Nyezi mga ifadho wana. Halafunga mwabiyoni babo zentu zino baza telefoni kezjoro heza mbani nezafati. Un message. S'il te plaît, si je te fais du mal, il faut me pardonner, il faut m'excuser. On va faire le ramadan. Il y a un ami qui va venir. Il y a un ami qui va rester chez toi 30 jours. Il y a, on m'a dit qu'il est le ramadan. N'a pas de ces messages, Zazibutala. Et yaringa arudi yamru, ou yaringa maliza wandru, ou yaringa mtango yawandru, yaurejez. Sina ushindo na nabaki bazardi mashindo zunguli. Na mzio na message wao, eni abu hamdumba indi ya irejeze, kengo wadu ya funge tumu nje. Bakuna uko wa mdubu arudi juu haya, au wadu wa mdumi de mazetu anina masahira, au wadu wa mjuse muo, au urengeze maliza wanru. Ngabo dara san zirosha yu mduka na kawusubiti uya mbaba sati ya jato lo mji. Amira zindreje yo pari kato nje neyambe. Hea fere ya eze famsweli. Kamjoti ambavi ya hapa sababu ndo andutendeti ambavi tena azali kujola wa haraka bi idhnillahi jarro bi zidar sasa tumote sidugana na mzee wangu eni mabiye na mtsi mabiye imabiye na mtsi mabiye zavile tsasa awala wala kuata na bila Tidugana na mzee wangu tu tilauta hawa na zindu arumu haye mshinwa alafu tegelea bala setambani tsahe putu na wanaendelea mbana na mapomu tijo ama wana free de passion bas utengelea bala Ti parisa wasade wakabala warenge baya la putu jinji bala sashia putu kali ala ndo baradu garamba you know what why you know
You know what was that? Tabe, habumzi, eyo shiliza, kele uwa, wawule kele uwa. Wana eti warenge kwa tuwarek. He, nye, he wazade. Le puti ilo uwa. Tabe, mjo, haratele siwe mako tuwe. Wazade, wala wa shaka. Amba. Amba, umu sizela amba hidi, amba. Mera tinu do wajo. Umu sizela amba. Ba higa mwa bien. Eke gamba lele puti ilo. Leke ganyi na vanu warudi. Leke ganyi na vanu warudi ya watoto. Eke gamba lele puti ilo. Tike ganyi jawami. Shi tabo bizera wazaliwa sampanya wachanga anu wazaliwa do no bese wazaya na warege putu wabianya na bidibidi wale izo shuliza shangwa terrorize ka wa terrorize ambe le putu no wa wale putu no wazale ne kanganya na bantu warudie ke ngamdi lao tikanganya jawami. Anjo katiyo. Anjo katiyo njabu mafta tsana katira shale. Ala fa bila jam. Ono jomba elebela gware ware ni makulo shari. Ot elebela gware ni makulo shari ulaya. Sabe sabe ha. Wasa de piya watira de mafam sweli. Wasu wori to mala honi chele. Ko andu ajango andu tunde mala wari sjoni haya. Watu kwenye ba, animla ni kwa doero ya dadone kafe. Ukenta ata wamasi yo kengo jo ulale utiraro dao ni unu. Beke rijari pariswa kabandi ilo lana. Mkari jo uwemba biza. Baiza lukasiyo le baiza iresa. Abu kwa bebeta wanungwa fuwa bari dina juwa. Lelo, waze wawo. Hamama la hii kanaveshe wawo. Wajua ndi wazi eza hemba kostume. Ne mba kufia zine mba kanto. Sha mnyezi mungu kujori ni kazi nwaji. Zake rito dizo. Ya jaliye. Ikengi ofidia ya hatu. Nenti ya hatu. Neze roza hatu. Abunge. Etumuti yonge jao. Haina mduna angale mwanyanya. Yata hesama haza za kweli. Eka ngeira hanige mba hindu ya irejeze. Eka hakaza mdundabo. Ya endea mbe ukati ya mbe andabo. Umoso ni mwule mengu. Bakuna ujwanda wa menye mwananyuho. Aruma rezo sosio, jo hunde zila ndrabo, udaze. Aube vokali wizunguse, jo hunde zila ndrabo, udaze. Wambe unisami ya mprive. Eka humenye, ampublik, nge bide utahe, esamaha, ampublik. Eka humbo mba hindu, nga zo humrejeze mba hindu, nge mdi ajabeshe mdu mesaj, awe smsi, yambe si jtave fe de mal un jour, pardonne moi, paske jte pardonne. Nja wreda ndongo, wedo wani hibia, wedo wani ulilia, wedo wani kaza ndrabo, wedo wani fanya chao. Itike hama wala uyero wa mesaji. Kujaja wanita asaba shauli ndi mdu ahore ya mesaji ya iveshe ya wandushi hui. Ba ujo goveza ka unere. E ramadani tiyo ya mge video jao. Iyo de ya kaulasimu. Tambe hiba. Tambe mna mkobe ya kadimba vizango ziba. Asha njamba. Njamba ukada. Ilwa ni mabu. Abunge haina mdu ya dhulumu manyanya harume ramadani. Kuna ujwa urenga mapesa ya wandu, wandu wa kenti ulo ula mbani runo fungu wano hula, urente mananyuho, nandaya na tabu. Kuna ujwa ukiba arudhi ya wandu kenti ulo ula no swali no soma, neola ya hibi wangonzi yani. Izo kazi rendo harbusi na mwahatu. Mnure jeseze haki za wandu ya wadhulumu, eke wanzo ufunge Ramadhani njema, mnyezi mge usami. Eke uka ukali, ujango swali ngo somo ngo towo zaka na izo pia, jwa ukango fanyoze maizo, sha e ujo zirenga ndola wa mkaza ndrabo, ndola mkaza zifumbo, ndola wa mhibia, ndola wa muwa, ndola wa mkaza jao. Abunge, ngari jo uonesa, isti andadu, enamu nabori jo uomba, mnye zingu rike na muwe kamu wa benti. Jeri funge Ramadhani njema, ijo ukubaliwa, mnye zingu yarinike mariziki, yarinike zemvu za ushindari ya abudu mnye zingu subhanahu wa ta'ala. Mambia ni ya ukana,
na mtulidie Mwenyezi Mungu jo wandu wadhulumiwa Mwenyezi Mungu jo beha mariziki aina mahala wandu waliyo Mwenyezi Mungu jo rinikaze mvune zentida rifunge Ramadhani na mna lazimu Mungu naritole madhalimu Mwenyezi Mungu yatoweze mbwade zilo malahoni ya rehemu wafuwa hatu ya hifadho wana yatoweze mbwade za rohoni reza venu mwareza tataya haina urantizo kheri Mungu na mnikea rereyo ni urantizo shari Mungu na tumregezashu Owarenge mitango wa dhulumu na wabeze wa rejezo wenyiyo. Haina ya dhulumu mdu na rejeze haki zahe mwenye. Mdu ya tijofanya ya ibada ya mwezi ya deire ngwani ola ya mdhulumu. Edao ni ukana balati paruboha mba hindu siye mba hindu waho ba amandu mgu ya risami. Shamna SMS na mna texto au mna messenger wa erewa. Bangapo mesaji ta ila paroveshe wa mru. Samahani, ekati paro urenda nai, hamguna mtume, unisamihi, bamiwi, hainabina paro urenda, ya wabangu, ngamanto, litamihilane, yedo silamu, dorambia, e ramadhani, emanzani tuongujo, naendeza he naje. Ema ulama uwarambia ukana, ekarifunge tumu, au karijafunga, boto kawaraji waifunge. Ekari somo Qur'ani au karja isome aboto kwa wanraji wa isome. Ekari swali au karja swali aboto kwa wanraji wa swali. Ekari asu Mwenyezi Mungu aboto kwa wanraji wa mbudi Mwenyezi Mungu. Ya abo dans tous les cas Mwenyezi Mungu kajala hasara e ala hasara na si e ka karja fani. Ba Mwenyezi Mungu hamba wa in tatawallaw e kanga mwedo contre izo Mwenyezi Mungu ya janizo ya stabdilu qauman ghayrakum. Mwenyezi Mungu yotomore yani wandu wajito ndani thumma la yakunu amthalakum kwa nauka amadani. Amtimizi na mregele kalima ilonro. Owandu wa wahema jumba. Owandu wa hiba. Owandu wa hulewa magari. Owandu wa dhulumu pia. Ema jumba ya hawe yunga yuhuru abu. Ema jumba ya hao gaya uhuru wabu na mwishia ndo izo namba obanu. Ba uwa mnasoha mwimu. Enga mwishia uha uwe mvuwe. We ya barizwa nika mtunishi. Nga mnishia ukezo watukufu na mwishia leka ni malamu iso njwa umrantini. Owandu wahibaze mali wa wahema jumba. Owandu wahibaze mali wa hulema gari. Owandu wa wahema jumba ha halali. Owenji haruma ngwa o makaburi ni. Basi ngwa jitu wa oo. Ngwa onema jitu oo. Ngwa watuka. Warengeze malizila wafanye za lazimu. Usha wenda wa waha majumba. Fundi watu mufti hazamba juzi ya ukana. Ema jumba ya hatu si wanrulilo Faransa. Haude ya ho wanrulilo Faransa wa minti namba hiru. Ema jumba ya ho wanrulilo Faransa emisana. Eme jinga firwa oo. Ema siwu ya nolo mvinyo na zina ata botasi. Hai ema jumba ya hatu maname kutomba uwedo umilizo ledaho. Na balara tasira mtana. E katili watui ulevi na zina. Ema laho ya hatu si wanruwe o. Ema laho ya hatu faranta bantina ata metera. Mimi. O wanruwa wahema jumba ya anu waka ufikiri nwa jowi ya lala no wafu. Wenji nwa makaburi ne makatiri zamba uzinu. Mdui kadu angalia. Ya renti okangondo warengeze maliza opia wahe nyumba na abo. Mkini ike proje ya hoda ono anagambakio hunu. Mahamengo miraru. Sha, mkini mwende hula mwende mafanya mwezi. Mrengeze mali majola mwe mwangalo unonono ana mwede mwaha. Majumba weika yao. Hata ikarifu kartube wa shangarifu homisiri niritolo abonende rivurzo makaburini. Basi uo fundi ya kautuwa hikma. Wera ziso magari mwambia unizo. Bayo le diferansi ya hatu. Na sinu anduwa nikuwa leba ngene zirali kumewa juambe izo. Wambwa wambi. O anduwa wahema jumbe menji wafu. O anduwa lone magare menji wafu. Baseke wafu renderi wazi hii. Ngarendoza tu hamba ila aina tathabun. Eba nunga mwedonda bo. Ata turukuni wahida. Eba nunga mniroti okaburi nunuwa miche. Yabo okewa isawa jawe ya ziwa. Yohamba urambiezi habari za duniani. Bagari yohambiezi habari zilo kaburini hunu. Baseya ziwa nyumeni. Ola wanruwa mziha yohamba.
Tikana mrumshe haisago toka unolani mrumdu wa jezile razi ninge idani. Tikana nyumba na itanda gezila lao ni mrumdu wa jia basa. Tikana magari ngawe lao ni mrumdu wa jia basa. Eba nubala hindi utahunu. Tiduwana na owata wabale mbabi wende zao pia wende kwa waduwa regesho na kanisho wanidi waza. Eba rogo honi joka unifaibanu. Lezi amali njema nazifanya basi. Ana amalu kasuali midi amali njema basi. Yena marge mrumdu wa tukwa ibali. Awange, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa qatu wa kanu ar mnyezi mguja emali inungari anza o emali inungari anza o emagani mema yanungari anza o emajumba mema yanungari anza o kamdratu ho ibia wanduze plasi kamdratu mo ibia wanduze mali kamdratu mo ibia wanduze dhahabu kamdratu ze isirafi wa komori Raona uka ema jumbara ya wahapia, ngari tungo ube hama janaza, haina usiku waluwa mvio. Mduka angali emba bititi ya hundoba ni yabeza enda heji. Ya angali mwana ya soma ya jomba fatiha. Ngunari nike musomo ema bo mwana mshu hangu zaina Yusuf. Gena mwishi yeho timize kiswa. Ya uka ema jumbara ya nupia, emenji yo wenyo wafu, wallahi, owenji wenyo wafu. Maskini la de nyumba ndobi maskini la kanza lolo mahaja ola kanza jao yabo wanruwa ngwa jito obesema li wakanizo watuka wazito wabe mama ulama uamba ukana esema li uloni zo pochoni no banki zila maliza hema komersa ne ma medecin esema li uloni zo pochoni no dahoni zila za hema medecin Ne ma komersa, ne wa heze stasio. Shazema liza ho wazieha, lizo wazito wa sababu ya mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Izo lizo ujoka enda wazihundre, ukabala uzita banki, mnyezi mga juka uhulibazo. Ya yu ala dhema amanu, anfiku mima razaknakum, min kabila an ya atia ahadakumu ilmautu, fayakula rabbi lawla akhartani ila ajalin karib, la asadaka wa akum bina salihin. Enke wada, uli mba wakati banu, mtuka juma utuwa swadaka. Swadaka yo uzima zililo. Wazazaha tukwa tufikiri nrongo duniani. Kasilo kaga manzo nilibelebe ya basi. Gamanzo kega mloze mana nitono usono anruwa ndunge. Mirodongo fikiri bala ula mdondo wenda wafanye to wafu. Mdondo watu duatende. Kajaja usikuwa hangu. Bala kajaja usikuwa hangu. Engo juwe na mnayakaya. Engo juwe uwade wa mjiria. Engo juwe kahafiwa. Engo juwe kajawu. Zenungo hizo pia ngezijirio bana. Ngari chua wa hibao na wadhulu miyono wakanti arudhiza wandu. Nwarenga magari ya wandu. Shaizo nrabo ngari wabulia. Ngari wasaidia o. Hateke wafu. Kwezi hawakala wae fami ya fahari. Haina mdru fahari ya mwiyomba hindu. Ngebidio ya rambie banu. Haina mdru fahari ya paromnikamba hindu. Ngebidio ya rambie banu. Na wala wazijoka fahari ya rota hahibiondo kaunupia. Hadulumando kaunupia. Shawadaza. Halafweka isafu. Yabu mdru jamu niwone. Na mjamu niwone ba mibi. Eni ya kawiyo manama baidu na mjamu niwone. Basa kweri lao otangani bala rilao mazamoni. Bomze wala abenje nihone. Ae daone mdomba hae. Ae daone koko hae. Ezabili. Ezendola gizo na balbala. Omwezi unu. Aina mdungloda honi. Mbasete ya tawa gwanzo mamala wandoaji ya beze. Ajwa udofuge tsumu. Na mdungjojwa edo mpisha mbata huyo hila. Aina mdungushanje ama bagari ya basa. E ulondolani ilo bombo. Ilo na paralelizi. Ya hobo heza vati, mdukutaho, mzade mdwaji, ujomba banu kamina wana harusi mnyumeni, kamina wafunguzi wa nyumeni, emasuru kuta iyo, haina mdu. Kamdu kwa tu ya lwene kato zero kwa zinu mdwado zijuwa, na msome so wane zi hakizahe mdrumshe nezahe mdrumme, o wana walola, warudi nguwa tungo udungu wanru wa shewa wata ifiriti, renge thabu rende rahuze, renge thabu riule gari, renge thabu jau, ebana watilo lamba vititi wa hule mdumcha mba gari indi. O wazate, so kubali ulolo basi, ba manzo mrondo basi. Izo kazi rondo bo wazate, na nyinga mabango mrondo mnyezi mungu. Ramazani, si yonke bidiyo ni keda honi, si dolala wa miche.
tina ushino stamilo mezo ramadhani ni kekandwe nomba ubuwa masihu. Na nalole hata yintuwa hidi jobirabo ni itubu zenta ondwene. Ni kena mfunguzi jodo ndusano lambata uyamba maele noriduna nomba ubu. Zede na mna wakomore wenji waliyo. Chakudaji kana mezi kumenami iliwaje wabaki ntintanu. E ramadhani gejao. Washkile ntina usibuti ndona ubu wa wandu wa mwezo tumu. Abona nede na ubisi wabanu na temba malabu ndwenda no trapa majo mwezo tumu ate tumu yisi abu ditambali ya netuwa hidi. Ato mwona hidi raboboko kwa uwe. Unafiki. Izo mbabi za sekuru. Andwari yao mbabi za sipa puziti johola. Eke mdu kanti ya lole. Nede ya fanye bazi za kuru ya elewezi hakiza mdumi na mdumshe. Eke mdu kanti ya lole. Nangale kengu jonda mbayi ndweke mdumshe. Ema nyonga mdu awaweka. Hamira haweka gabumba tabu. Nga zomba gau na umba deodora. Mdia shindi ya mnike. Kamdungu lolo. Nangale komote ringo patao. Se do mba ulola ulala bala jo tomza e na mjom ndegele pinda di noba wenge na piro la la piro babe wenge na piro babe we chawi katina kati ze bujizi zi fuzi fuar abange ndumshata cha toshonga ba ringwa zo ya tia do fudula wo mozo tsumu ya tiambe tita tsando la kana tsarumbizera tsumu ya cha cha kana tsarumbizera tsumu ya cha abo wako paro. Karida wabo tumuchu umwezo mfungu wode rijo ujale tengwe van shawani toka ujari fanyeche fungu wala wadro kazi nandabo wani kote indi buwabura kishati hai jode zili yo ngarumba umku umwezo mfungu rijo salini bahaya tentuwa idie bwana harusi ngutrao aya wasanga mjojo wa ina mama lanjuka mjushidandu mba ubwa nazino hinwa netina hajabas ato mwona idiranti. Ena fanyi wa kofi ya la kuvete adubise lega mda hitu ajo mtulu. Babwa la kofi ya la bismila. Kwa tujo kwa ula mwiziba. Ebanza wa ninyo wanawashe kemicho kwa mta mtando na mtuenda mawuzisa. Ewe mumda huu. Ewe ya zalo nido. Eba ni waso mumbahiru. Eba ni ufanya hazi. Eba ni uswali. Eba ni ufunga tumu. Wanu babu watatena wanu waji. Wala wanu wanu washenzi. Wasilimu. Ewa wamu wa uto usilamu. Ewa josilimu duwa mweza shonga wawada wa mdodo wa iku. Shawo wobo mesonga tuka kama zoba bala gata lijoshinda lifudo ele feleki emada babo kama zo mzungu tuba na bayu jorichi lijoshinda towe mnariadi ujoni bayila do ntembezi zabara magara mnyezi mgurulo wa marsi de maso tipi ha ebano zabara rotko lo lanzi hale banu besela bwanga bwanga bachoko vira mwezi kuna uvura nyonga au mwezi kama ilo mwezi wa ramadhani awonda vure nyonga bachomba uvunzo mwezi ha utachikana mwezi 12 emebaki ntumbili kamlala kamlala kamlala. Zabari mdua maka mfanyo. Bahewa ni warandu lewa tumba wala. Omoza mfungu wabithi ni lai ingari jo njidele tengwe salini. Salini upangani. Eka wa mwono tena. Eke wale ya ukapari ya mungu jenda marse. Eke uka marse ngu jitawenza hini tijida hui. Baheke mdua nchi wadole banu. Na mwede mwa hadisi. Eba nungu jomba zanungu za usundoda. Eba nungu jomba na mchewe. Eba nungu jomba na mmewe. Eba nungu mjua uhao. Ewa utu wandu wa mabaye. Ewa ikajalembe zuhao wanzu wa mtowe mji. Ewe imzata hai katina po awaya tuwanza ikevanu ya nzuya jajone sekabanu yeye deki na basi. Izopi yenge lazimi wa ndoa zitunde. Zede nga me mbrebele tasibi. Alhamdulillah, astagfirullah, merci ma baba ya mali. Ebane yunga nina mapesa ranando vyo. Kamchukucha mwabe wano wanukana ammalo zao. Mtuwa mapesa mnika wanunu hata. Ya munga mjone komo rite na wade mwazifanya. Mdrumiaba ashe wanoka utawane hamweza mbani netawe. Entuabili wone ula mnamwana mshengu tuhano siyana maposieti ya wana watanu. Wale mjomba wala jafuriza mabima raruwa la atawe mnamba. Akamu mjusa muo. Emana wanjua mashudi ya unia tochika uone. Emana mtufanya proje hindi. Au mwama mbiokana prepare banga na tujera fanyi kumbori hindi. Shanga mjua umangamize ishu watu nisho hunu. Mdudi mwambienda fanyi hula tena. Ya mwanda juja urumu kubi unuende hula tena. Kama tundi belebe. Ngebala hula ngotu kanta wada fanyi hindi tena. Mwana wada. Ziyamla mwema mbikana mjidiyata udendeza fanyi hada hula. Shauti jo ambe harumie se 4 million uno uridinga matwe mumtaru mwavio ya balezi famisa hemwe hula tena isabari majoke mwana hanyuka tutuka ngedaina gatra iho ngedaina mshenzi iho mwende mwamwambia kana kubali ba matwe ndibele tengwe omndondo wa ndovi haina atamchoke sapa sa inwa dzadzika mduko urongo sema waina mruma mona kamtujo wa ola afrike kamtujo wa ola mkomori kamtujo ya madi kamlete mana madi kamlete mana madi kamlete mana. Wote mazani wao kuna mmoja wao kumchi bana aina mpicho mmoja wao alafu yaje bado mtango yaje usika tuka udola katujwa muda huu mimi cha sijua cha uta wao wao jula wanzi wao mabuku watu wone kejus
wana tejevu hanyu wawa wazingare. Tse mwede mdodo wa mdo mjomba huu laba liwani wa nduwa. Yo ya henda maze do jodeza hele kofu. Benga kabwa amade bagara kwa mba hele mto uta ilo wa nundo ore ababasa. Kabwa towe mnamba jau wajusa jau nabala kabwa zahala baridi. Mto bata ezilo pia inaba nukatra hunu. Watahunu pia ayo mashishioni watia mabala lele nuzima na wanyenda mazipini kabatima na watu ujota basi watia yuna amamdru ama zichili za ndrazaro mauhozi ama wanazika da wanda wa ezilo zali ya zari za tola wesi jahisa chaskanza nambia ukana ngarinuka ute haro dhuluma haruma dola sasibutala ya bobo ninja haruma ramadhani. Au moment où nous avons masuri et baba nous, il y a le divorce qui est devenu un fait très banal et fréquent. Et c'est là, gabo, toi la casse une chikabisa, gabo, ma chaka men jazabari. Soit manam shiha forcewa, soit manam shiha wia di katika utaha, soit manam be ilati denam naka wanem rumshe, soit zanu izo zantipi. Shaba la baham na refreshi, nous akou jovira mbabijau, au endroit titoka wa shangaziwa hataru me dera sakamidi. Il y a des systèmes pédagogiques pour manam shuangum toko. Abonge Brunanga lekel emanam chewe inge makini ngojo kubale bwana mmewe ngojo ra mnyezimu yue de mana ambao umeita kwa na khalidwa yue de mana banzoma zahidi de mana banzoma ibu de mana banzoma waidwa de mana banzoma goizo no ile ndo la ifanye shihe haukweli na amani na usalama wake mahaba wake nasaba wake jao ai mwana mshoi katuna nzai mwana mai katuna nzai wakatudo jaila uli mtata ya mrumi ula katudo dala ai mwana mwana yalo lao ikajamba gudu yake boy la hawa nduza mruma ha we ikata kamba gudu ya jali se jau jau izo zonti pia ezen ugo izonge lazimio rizelewe ekela magarifanyo dola nahnu khalaknahum wa shadadna asrahum wa idha shi'na badalna amthalahum tabidila. Kena ukiri mje mrenge mru. Yafanye shule ntwa bila mwana mshola ya mduimize mrenge dhahabu mrenge zindu zila pia basi. Ke mwana mshe katuhanza na mumkina ize ya keradhi. Mwana mme bahaya juwe kane mwana mshe wingu nanzo. Kanura baki batima. Bayo israfi honda rambe. Ntwa kanzani ke nifanya ada. Ntwa kanzani ke mru mzima. Wallahi yo israfi. Na yo anruwa fanyo israfi na tabdhir. Wa udu wanyanya shetwani. Ntwa kanzani ke mru mzima. Alafuze miliari zila nwanruwa jaru meze lgo zila zontipi. Mimi tumbiza wandu nanteri. Eba na harusa jani para. Fundi. Bala tamba nende. Harina lise mdu mshangule gato. No, nge na mwone zaba rato ujilis. Tamba. Eda enda mlise. Kaba umlise. Ude amani ba. Enda mlise. Nono bali mito kanza nifanyo duela inu. Nitimizi promesi. Shamimi. Sisi na magar jowla wana. Pasuke kartuele wana. Tamba ha. Eba le utatazine ma wangitua. Naka utowa harume maulida bala. Wanum kaulola na ilimane. Wallahi bila nateri yabo pari yabo. Wakaulola na iliwa man. Ikamtwe na ruwa malisi. Atoto nive ba woti dati nge miadi ya ukana kamjombe ya salini. Yonde na mna kuamba. Ti dati nge miadi kamjombe ya salini. Aboti ka ujari mbeo salini. Ryanyisemba induba singari la wana. Rikaulola na ili rijo utolaki. Sika zirendwa. Lola unuko nufanya mtezo ina mna inu. Wanuko lola nao. Wakena mahaba, wakena wana, wakena mwenshi, wakena rilanforce ze fami. Mza tengo tanza ndola, ba si bahari nkwanto ubele tengo ila husalini. Mwana nkwanto ndola, no ili wanuwa jamba sati kubale sali, abasa nga mdojeli la ganta la hangu. Mjomba nkwanto ya lole, bahari nkwanto anta basi, ya jamba wake mdru mzima. Ndade mana owenji wakubaliyo, ondo eo mjomba ulona mame kumfukare. Wababa isi, wani kokteli zambade. Utushida watamba deodora wajitia au wasiwaki. Wanzo unuke msi. Wanzo walole mna mwana mshe woko. Waina dakika wanzo ndia lekef. KFC yale makudona na shingomu na milala. Kado haina dakika wanzo towe mla lana deodora na nile zinru. Wajingu wanzo ndia sali na ina usiku. Ikamto na kabo ishoibata uomdo na baruti. Na mtunde. Ah, wanyube sengu jolingana nae. Ah, wanyube sengu namba tartibu woy. Uku wana mkata engo noje. Wanduwa konsulte yani. Wanduwa jukane mdu mshege radhi hakubali. Wati mdu mshu wakimu, wa mdu mshu anzo wadu enda salini. Wa mdu mshu anzo wadu, wa mdu mmebo kwe wa heo enda da irani. Wa hiyo anza ata joso lele nshalale. Wa hiyo anza haina usiku bajore mwango malelo. Nga po ukumbi pisa mihuli, nga po ukumbi mbeni, nga po ukumbi mbajini. Haina umale. Izo pia ngelezi wandu waone. Ejo fanyando la. Wandu waba kiwa ume majira nsi. Wandu wa. Shasiru fanyando la kane mhimo hangu mzadzangu wa libelebe.
iyo ti haki na mugara tumwa basi ma isilamu etu mutiyo tumutiyo ndegeze mali za wandu mpondo umewende sawa wasaba wandu umeva kwa tuele wakana unuma ala bidine ende unuma ala bidine toy mnamba bekanga wakobuli wapo penalty na kufuna na hizo mimi tina kutoa hini niko mpira rants hizo pia kabati wanzo wazelewe uduwa regeze kofia zaho wafu odaho ni ula wajawa unikazo uzikaza ufikireze kofia zaho ziza ajatezi warondo wa mandi na Dar es Salaam uda ufuriza zo pia ulende hamase deba ufikire wala nguanziwa ilandola kutina mbukana weti moto woko gujo kukawaya nangaliwa usura wala nanzige juisi bateka kajana lisa sumu wane tuararu mside wangu iya usuda usuda nda hulali sokshumu mwenge narike radibu wazate tabika rao mnyezi mguhan rabo ni wandu mdoa rumweze internet ibanu ndati yoro wa mesaja nerea ya ukana eka tiparo urende na yun sami eka upada mitil sami eni mduna rejeze mba hindu mdru ya mdulumu aina dhulumu mdruma hindu na mrejeze ea ringa dahula wa nduna rejeze ea ringa arudhi ya wanduna irejeze ea ringa dhahabu ya wanduna irejeze ea ringa mtango ya wanduna urejeze ya ndewu ni samihi nga kati la wanduna joambe na garifunga utumu njemu shamtije mda mdegeze mariza wanduma ni wadu ule traka wanduka mazwe nje niso nye kando wanduka mazwe nifanye janga mazwe nifanye janga mazwe nifanye chao mdese sinema. Nasina remesa chama ndani mwambia huni mradu amba si j'un jour tu as fait du mal il faut me pardonner si kama mimi tu sami ewo kutoka koni sami ndabona uren wewe ndo anhibi wewe ndo anidulum wewe ndo anikazandabu wewe ndo anifanya chao mtoto isa ngaba nokuja jota sama ingesi da wairo message ya ero ule meku kama ijo kile kama message wa nereo ile angalam duni mwiao angalam ndo anhibi ya nere message boko bala satiere wayo kadozinji ha wanwe yezengo yandrenda yazijua ukatuta hasama hata wanu wairo message sa inutiere wayo bago. Si un jour tu as fait du mal, Gwerwani Mjenitsu ou par Ramadan, il va venir chez toi, il va rester chez toi pendant 30 ans. Je ne sais pas si tu as fait le message. Je ne sais pas si tu as fait le message. Je ne sais pas si tu as fait le message. Je ne sais pas si tu as fait le message. Je ne sais pas si tu as fait le message. Je ne sais pas si tu as fait le tranquille. Je ne sais pas si tu as fait le message. Je ne sais pas si tu as fait le message. Je ne sais pas si tu as fait le message. Je ne sais pas ne maja no bwana zia baba wangu ajodo pare libelani likatu aba mi surka ba telefone noani mduka weza utebanga bo mbia zo zibahun kabati no hun tondela libe kabati darasa ya buji na manuvelia ke de manako weza unti mdupara shuma na mitera wanti wato washio shebat abunge abuna rombe mnyezi subhanahu wa ta'ala ya furahisho wa komodi batira mbwa kwangu asikiti hao. Heze shukura, heze remerciyoma, heze ankurajma. Naziwa na harumo mji wa Marseille, ile mafundi, ile wababa, ile wazazi. Nyezi mungu na jaalie. Njeni wa shukurie ni wambia ukana, mri sutene, mri ankuraje, mri nasuhi. Nyezi mungu wa riketa ufikiri to wele katili la rengensi hatu. Wakomori wa mdeba majiwanwe, waele, watawaze. Waunde baha nuwa one isho walao ni isho wapiha au ni isho wafungu wao. Waunde mba inru ya halali. Watina uhiba, watina umezi. Mdatenda hibi maliza wandu wabangu toswa daka. Mdatenda hibi maliza wandu wabangu fanyarongo wika yao. Bamyezi mgu yohanda rongo njema. Mdatito wepa wabana wabungu hilo. Mdatifanya ibada, mdraji hende, anageze fadhila. Mdati reti masi hujuma uswali no towa swadaka na usoma Qur'ani. Hende hazimenye haukalizi. Na riprepare rijuwe ya ukana etumu unuwakati wa unono. Etumu unuwakati wa mahaba. Etumu unuwakati wa uvangu wa ezembi zabira. Wa utowe sukari inji. Nduna kontrole banga wanru waka ulazimuwa hondebo mwezatumu. Sheka ranzi wata siku jala mba hindu hatapo masihu. Utorenga bayala sukari trovu. Yabo yi yonge tuwenda ya hee direkte ne mafura. Uwenju osu ane diabeti. Uwamweza tumu. Uwenge yabo watukufu. Ngabo nogozi nji. Rijohan di sezen tuzinu. Uwamnyezi mga jori tole lefujarilinu. Namna lazimu rifunge tumu njema. Bangabo wajuanza wake na muate tumu inu. Uwamnyezi mga warenge. Ezen tiroranizo huja. Muna jangalie kengwa harumae. Ezen bebo za hao. Ya rijari saidiye, rifanya ibada ijo kubaliwa. Deke sababu, ri njie mbebo nisonti pia. Allahumma amin. Ya unia tia hatu. Ya toweze mbwa dembi. Reza benuwa, reza tataya.
yatoze nyimani homi jinino malahoni yatoze husuda emasahiri ne wandu wapoa mazetwani le majini ya rejeo ya bihao ya hifadho wana ya hifadhi wa komori bokongo wa ubonze wonti pia nizimu na chandiye o wandu wa roshea inti ahatu o wandu wa onana na dhulma wonti juu wadesi deukangwa jao harumanti ya wandu wajewa enshi nyezi mguna ndi adoma suli chanyi nyi wandu wa he diaspora nyezi mguna mnikene kheri lobo nti juwa nneze nti mlobo nti adoma suli chanyi bara kheri rashari nga msikiti hao bo mtso suri plasi wenge mnyezi mguna mhifadhini ya mlibe ni nro esherumbisha hanyo ya mnikene biswara ya udo angalia o wastahiki mguna ndi ni wajo mroshe ya nihashari bo diaspora nyezi mguna janeshi wa rejei o angamiza o wandu wati rejei bo nti juu hao o wahibawe magari ya wandu, nezemaliza wandu, wapulia wandu mazetwani ulaya. Mnezi mguna nze o wafanyoza nguwezo zilu wa rejei. Mguna mnikeni umuri mwinchi, ya mnejeze ni sherumbi, ya mnejeze ni mahaba, emi safara mjodo heda mnezi mguna doma suilishani, ya mbeni mali ya ite baraka, ya hifadhoa na hanyu, ya hifadhoa na hanyu ya wabarikishe. Ba, Ntua minenge tide sherumbi shahanyu ba ingo wakatinge shide paseo. Shende yata wakatinge shiko hama ulaba. Ekera jodo fumbwa komo rezile razino abasa. Rijodo amba mamarehe mupia. Shawandani. Awenge mguna jaliye. Rihundre wanruwa aminifu wa ritawaliye wonti juu. Rohundarali kume. Rirumye zira lintanu. Riwabeshe zira lintanu. Sha rohundara likume rituwabeshe zira linane. Rirenge zira limbili rikakarijinga rifanyao. Owana hatu wajua majambazi. Kwa watu lanro. Kwa watu, kwa watu vayanro. Wajihundu wandengwa onao wanro wa huzao msi. Na majakono kono. Na ufa kwa magari ya wanro. Wajihundu warangamiza. Gare eze nyubari wa haula ngari yonshuo hunu. Garangali yao walo hula wasome wa zihiru wa batuti sirifu. Gare tungobe wa mabinda. Aina usiku gare tungobe wa mabinda. Wenge mnyezi mgoo jomu hifadwini ni wanduwa he diaspora. Haina wakati nga batu uja wano nro jomu tomu wani mana ni. Nomla pizani nomdada ni amawa mba imbitso na mana. Tirenge defansi inu wangu. Nga mjone se valuri ya hanyu neshe usha hanyu. Wenge narombe mnyezi mgoo harumo mwezi wa shabani unu. Ya jaliye. Rike na muo. Rione kheri ya hun dunia nini ya akhira. Rido onana harumweza khiri daima. Yadori subirisha harumweza shari. Banda demi suibara yenshinu. Mnyezi mguna janliye. Rihundane neza khiri. Narigwambia mnyezi mguka Allahumma a'inna. Mnyezi mguna risaidiye. Waballighna Ramadhani. Ala adai. Ibadati mguna rinikeze mfu. Nebiswara neshahula. Za ushinda risome, riswali, ritowe zaka, haina rilonisho. Izo ndizo ya lazimu, watukufu. Sonti pia, rende mbio, rizifanye. Nyezi mgojo rinikeza kheri. Zilo wanti juu. Nezilo wanti juu van. Eni wanzizo enti ya hatu kheri, mguna tomnika rere yo. Eni ujoka unandiza shari, mgo soni mrejezasho. Yato weze niyabi, ridoan zana, yato unafiki. Likeme ngoni mwanru wa jofuzu hun dunia ni na akhira. Karjou samihilwa eka ezensuzabira zinu karjaka ushindo. Ona nadai mahaku haku. Ba ngasi haruma misafara. Shakari jamdi wazani. Bakari na uja udaza. Haina usiku watu jamdi wani ya jambi ngaranzo jau. Ngu ya jali yonru wa loko mori watanganyihe haraka haraka. He maslaha ya henti ya hatu. Hamiso na konsei mtiti muhimu ndatibu ile mdumsha hewa eche hende ya doko pazindu yo konsei muhimu kabisa mriati paro jobu ile mdumsha hende ya doko pa haruma supermarché haudu kaya mbe yeti rengo bandopi zo kazirendwa mrumedo kwenda akopo shamduka buli ya mdumsha hende akopa mduka buli ya mdumshe yenda yona doktori wa eche aswa mrumme Mdumshe kende la pitali wa eche. Mdumshe kende ya doko padukani yeye. Lezahe mdunamdege mahadisi ya omu ndrenti.
be haina mndu msheya zoya wandaye kopa ya namnike ndobi ayonele ndata oyaina katimitso mnika ina bahiri ya jabani ya tsaha rekata mati rekamba dziwa rekangwa nzo sarveti rekangwa nzo jau babosika jambe edena mnaino hau mutsenja irombi awe ina mbano na muzisa yo miumnika na nami bangu lelo na nikubali haina mndu mwenza akili mwenza shirika dobuli ya mndu msheda ikopa bahindru yamba endaone uya hunike yao haina mndu mmemwenza akili ekadobule mndu mshahenda lapitaliwa eche ujodunga nane mwana mshwaho au ya dunga nene mwanyanya shamndu mme mwenza sheo ikabuli ya mndu mshahenda lapitaliwa eche ikabuli ya mndu mshahenda doko paru maduka emndu mme dokwenda kopo sino abo usahumba ola munyile duka usahumba eduktera abuze ngozikaza yabo yomina so o anzo ndola hey continue nede o anzo ikaje ikemare hemu ikesalam tu bahi haya na prepare area ya mala unroji ya jende sha yomina so hamhimu ya lazimu rijuwe watukufu ili risove zendola zahatu ngari aminio ando shahatu sha yokena uziya homru uproteje yendola ya hahe nari aminon rosha hatu shayo yekezi ya homru proteje yendola hahe bwa tukufu abunge adini an-nasiha edini ya kisilamu inu yomina soha bwa tukufu edini ya kisilamu mina soha abunge haina mrwamba na mtubalighi shemba bibokodo mijuao sio ndio rakanza mwambieni wassalamu.